African baby, sweetie, sweetie, boy. You, beautiful angel. You can dance, baby, sweetie, sweetie, boy. Oh. Bana, kutokana na video hizo hapo ambazo umezitazama hapo nyuma ya Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, lakini pia ya mwingine akiwa na Zahara Zaire Tanasha Dono Catch, wewe kwa maoni yako unasemaje hapo? Penzi gani ambalo linapendeza zaidi kati ya Diamond Platnumz akiwa na Zari ama Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Dono Catch? Lakini upande mwingine pia unapoendelea kutazama picha hizi hapa, picha ambazo unazitazama hapa, hii hapa unavyoitazama ni ya Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake mpya ambaye alikuwa anamficha ficha hapo nyuma, lakini ameamua kumweka wazi. Lakini picha inayofuata ni ya Zari peke yake akiwa amesimama mwenyewe akionyesha lipaja lake hilo au sio lenye mvuto, paja raha yake michirizi au sio. So design kama hizo. Lakini hapa unamtazama Tanasha Dono Catch pia akiwa ndani ya dress yake hiyo ya rangi ya blue na ameshika kibeti hivyo. So ukitazama picha hizo hapo, unadhani ni nani anavutia zaidi kati ya Zari's Boss Lady pamoja na Tanasha Donald Catch aka Zahara Zaire? Ukiwatazama hapo, toa maoni yako, tupia comment, ni penzi gani ambalo lina mvuto zaidi kati ya Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz, ama Diamond Platnumz akiwa na Tanasha, ama Zari the Boss Lady akiwa na jamaa yake huyo mpya, ama Tanasha Donald Catch akiwa na Diamond Platnumz? Comment yako muhimu, drop down also.